Engineer Magoti Mtani. Kaka, hongera sana. Asante sana. Kile ulichokuwa unanionyesha na kiona. Yeah, asante sana Mike. Naam, hii unaweza ukafikiri kama ni ndoto hivi, lakini kuna wakati kumbe ndoto huwa inakuwa kweli. Ni kweli. Tumemsikiliza katibu mkuu hapa Lawrence akatueleza safari na kile ambacho ulikuwa unakiwaza mpaka kufika hapa. Bado safari ni ndefu. Lakini hiki ambacho kimetokea hapa, labda wewe utuambie ile volleyball isimame yenyewe ndo maana yake hii? Ni kweli Michael, kwanza tunashukuru sana wadau. Ni jambo ambalo tumekuwa tunaliwish kwa muda mrefu. Na tunaposema volleyball isimame yenyewe, moja ya malengo yetu ni kuwa na miundombinu ambayo kimsingi inaweza ikafanya mchezo ukaonekana kuwa bidhaa kamili. Kwa hiyo ili mchezo uwe bidhaa kamili ni lazima tuangalie ni misingi ipi sasa kwenye kufanya product ikavutia. Kwa hiyo kufanya hili eneo la Mwembe Yanga ambalo naliangalia hapa likiwa limependeza kabisa katika rangi ya njano na blue ambazo ndio rangi zetu za shirikisho, ni moja ya dhima tulizonazo katika mpango wetu huu ambao lengo kuu la mwisho ni kufanya volleyball iweze kujisimamia yenyewe, kwa maana ya kuwa na cycle nzima ya namna ya kutengeneza wachezaji mpaka wanapokuwa kwenda kwenye pro league. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kile ambacho tunakitaka kuifanya ligi ya taifa ya mpira wa wavu ya Tanzania kuwa ligi ambayo ni professional. Na katika michuano hii ya 2026 nafikiri sisi wenzangu kama wamekwambia inatumika kama ranking. Kwa hiyo timu 10 peke yake ndio zitabaki ligi kuu, alafu upande wa wanaume na timu 8 ndio zitabaki kwa upande wa wanawake. Kuanzia mwaka 2027 tunaenda kuifanya ile testing sasa ya full swing kwa mwaka mzima. Kwa hiyo volleyball isimame yenyewe inahitaji michuano kama hii, na michuano kama hii inatakiwa kuchezwa kwenye maeneo kama haya. Nikikwambia kwamba huu uwanja kwa hapa ulipo labda uko kwenye 30% tu ya kile tunachoishi uweze kuwa, naomba unielewe ni kwamba tunayo malengo makubwa na hili eneo. Tunaishukuru sana Manispaa ya Temeke ambao ni partner wetu kwenye huu uwanja. Tunaamini kwa kushirikiana pamoja hii inaenda kuwa volleyball arena kubwa sana Tanzania na itahost michuano mikubwa sana ya kitaifa na kimataifa. Kiukweli mimi nimeona tu ile mock up alafu nikasema hii itawezekana hii. Lakini nilipofika hapa nikaona hiki nilichokiona, nikasema siwezi kubaki nalo mwenyewe. Wacha niwashirikishe na Watanzania ili nao wajionee. Lakini hata vilabu ambavyo vimefika hapa kila mmoja amekuwa surprise kuona hichi ambacho kimeonekana hapa. Ama kwa hakika maono yako yanaenda kutimiza kama ulivyosema, ni 30% ya kile ambacho unakiwaza wewe pamoja na timu yako ndicho ambacho kimetimia. Lakini tayari umeshapiga hatua kubwa tofauti na mashirikisho mengine. Mimi nafikiri kuna wakati huwa nakuangalia na kuona kama unasubiri wengine waanze afu wasome afu unakuja kupiga kitu kizito. No, hapana. Inawezekana pia ikawa ni mbinu. Lakini kila mwaka tunakuwa tuna kalenda na kalenda yetu imeonyesha kila michuano ambayo tunategemea kufanya kwa wakati huo. Kwa hiyo sisi ni wapenda maendeleo ya michezo na tunaendelea kujichallenge kadiri ya siku zinavyokwenda. Yaani tunaiangalia jana yetu tulikuwa wapi na tunataka kuongeza nini katika uelekeo wa kesho yetu. Kwa hiyo tunajifunza kwa wenzetu wa football, boxing, wenzetu wa basketball na michezo mingine kama hiyo ambayo tunaamini tunaweza tukawa tuna kitu cha kupata kwenye swala la quality. Lakini kama shirikisho tuna quality ambayo kimsingi tumeiset, na ndiyo hiyo ambayo inatusukuma kila siku tunavyoamka asubuhi. Unavyoiwaza volleyball baada ya familia na kazi, unasema sasa ile quality naipata lini? Imekuwa ni motive na tunashukuru sana. Tunashukuru wadhamini, tunashukuru Azam TV. Mwanzoni walikuwa partners kwa maana ya kurusha tu michuano, lakini for the first time tumepata ile monitoring sponsorship kutoka kwao ninyi wenyewe Azam TV. Kwa hiyo inaongeza tunategemea kwa kuzingatia ambapo tunakuwa, basi itakuwa ni jukumu la yule ambaye ni partner wetu kama Azam na sisi kama owner wa hii michuano kuhakikisha kwamba tunakuwa na quality ambayo ni kubwa zaidi ya hii. Lakini tunawashukuru pia GSM for the first time wameweza kufika. Tunajua ni kama wana test, lakini tunaamini next time kwa walichokiona wanabaki na kuhakikishia wanabaki. Tumeendelea kuwa na wenzetu walika
lakini tumekuwa na wenzetu wa Dames Engineering. Hawa ni kampuni ya uhandisi iliyoko pale jijini Dodoma, pamoja na wadau wengine akiwemo Natken ambaye anatusaidia kwenye digital platform, pamoja na kiangalia LED zote unamuona yeye. Mambo yameshine sana. Yupo unapata TV, yani TVNL tu. Yes, sehemu nyingine uzioni. Bila kuwasahau Vodacom sasa. Na tunaamini Vodacom ambaye amekuwa ni leading partner kwenye sponsorship, ukiacha Azam TV ambao wamekuwa wanafanya katika eneo kubwa la kurusha matangazo. Nadhani sasa wameona kweli tunaenda kwenye full swing. Naamini mwakani baada ya hii michuano tukaenda tukafanya ile full swing, kiukweli tunategemea sasa kuanza kupata wachezaji wa kimataifa wengi ambao ni pro kuja kucheza ligi ya Tanzania. Kwa sasa kwenye rekodi tu, labda mna wachezaji wangapi wa kimataifa tutegemee kuwaona katika TVNL? Inaweza kuwa ni 20% ya wachezaji wote walioko hapa, kwa sababu ndio renki ambayo sisi tumeweka kwenye swala la usajili, kwa sababu tunalinda vipaji vya ndani pia, lakini haizuii kwamba tunahitaji quality ya wenzetu ambao tayari kidogo wamesogea. Kwa hiyo nafikiri bodi ina jukumu hilo la kuendelea kupima kuona kama hiyo 20% inatosha au tunahitaji kuchallenge zaidi, kwa sababu mind you, huu ni sehemu ya uwanja ambao unatumika kama center ya kukuza vipaji vya volleyball nchi hii. Kwa hiyo wakati huu ambapo tunaendelea kutengeneza vijana wetu wa Kitanzania, tunahitaji quality tulionayo ndani. Kwa michuano kama hii peke yake haitoshi. Tunahitaji kuongeza watu wengi ambao watakuja kuchallenge, ili mdhamini anapoweka fedha yake basi aone kweli hii ni kitu nilichoweka hapa kinaweza kuwa kimenilipa kwa maana ya kibiashara. Rais, nimeambiwa katika ufunguzi hakuna maneno mengi. Naam. Sasa mimi naomba nikupe nafasi hii ndio kuambia Watanzania na wapenzi wa volleyball ambao hawakupata nafasi ya kuja Dar es Salaam kuyazindua rasmi, uwaambie sasa kwamba nini ambacho ungependa kuambia ili tuzindue rasmi twende kwenye ufunguzi. Asante sana. Niwatakie kwanza michuano mizuri wachezaji wote, kwa maana ya michuano ishakuwa na intensity kubwa. Lolote linaweza likatokea hapa. Sasa tunaomba kwanza tumalize kwa wema. Hao ndio wanaotusaidia kuuza bidhaa tulionayo. Washabiki wetu sisi tumeendelea kuwachukulia kama watu wenye thamani kubwa sana, kwa sababu hao ndio kimsingi wanaendelea kutuchallenge kila siku, kwa sababu nao wana demand zao kwamba mwaka jana mlifanya hiki, mwaka huu mnaenda kufanya hiki. TVNL mwaka 2026 imezingatia sana viwango. Naomba niwaambie imezingatia sana viwango. Usitoke kwenye TV yako Azam Sport 3, nimeambiwa ni Azam Sport 3, usitoke pale wala usibanduke. Tunaenda kuifanya volleyball ya nchi hii kuwa product kamili ambayo mtu yoyote anatamani kuitumia. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha katika michuano hii ya ligi ya taifa ya mpira wa wavu mwaka 2026 ambayo inafanyika hapa Mwembe Yanga Temeke. Asanteni sana.